jua. Watu wa nyumbani, sema na mimi, sema. Are you coming home to ride with me? Sema. Is your love so strong not to die for me? Ati nini? Take my hand and promise to take the lead. Ati nini? Want to see you smile when I come to see. Yeah.
Vaya. Nyumbani. Mimi nataka nimalizie hapo. Lakini tulielewana anaitwa Bahati mtoto wa mama. Bahati mtoto wa nani? Wa Dayana. Bahati mtoto wa nani? Wa Dayana. Wa Dayana. Bahati mtoto wa nani? Wa Dayana. Watu wa nyumbani. Watu wa nyumbani. Wa Dayana. Mnajua nawapenda sana. Mimi nimewaletea zawadi. Nimewaletea zawadi. Mko tayari? Hii ni surprise hata kwa Nicholas Kioko. Mko tayari? Kama unataka surprise weka hivi mkono mmoja. Weka mkono mmoja hivi, weka mkono mmoja hivi. Mko tayari? DJ play it. Kikamba. Mayu. Watinata. Nesapio. Sidio. DJ 20. Bahati mtoto wa nani? Wa Dayana. Bahati mtoto wa nani? Wa Dayana.